Jonathan Jefa Bakari ambaye ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi ya Kona kwa She, eneo bunge la Jomvu Kuu wadi ya Mikindani, ameangukia bahati ya mtende baada ya kupata ufadhili wa vitabu, kalamu, sare za shule na viatu kwa ajili ya masomo yake ya muhula huu wa kwanza. Hii ilitokea baada ya Jefa kupata ujasiri wa kutaka kuonana na mwenyekiti wa Majestic na kujieleza matatizo yake. Mimi naishi katika mtaa wa Kangombe. Nilikuwa sina uwezo wa kuenda shuleni, nilikuwa sina uniform, viatu na bagi na vitabu. Sasa nikakuja kwa hii Majestic, nikauliza nilikuwa hapo nje, bosi yuko wapi? Akanambia yuko ndani. Kufika huko ndani nikamuelezea shida yangu. Akanambia nitakununulia chenye unataka. Kundi la kijamii la Majestic lilioko katika mitaa ya kwa Ngombe kupitia mwenyekiti wake Steven Musioki ndilo lilohusika katika ufadhili huu. Jefa ambaye kwa sasa ni yatima anaishi na dada yake Janet Feza, aliye na ndugu zake wengine wadogo anaopaswa kuangalia baada ya kuwapoteza wazazi wao wote wawili. Nimekuwa kwa kazi zangu za ofisi leo na kukua kuna kijana mmoja amekuja pale kwa gate akitaka kuona boss wa Majestic. Na ameweza letwa kwa ofisi na amejieleza zile mambo anataka ndio aendelee na shule, manake anasema hakuwa na vitabu, hakuwa na uniform, hakuwa na viatu na hakuwa na bag. Na sisi kama Majestic jukumu letu kubwa sana ama our main goal ni ku uplift welfare society. Huyu ni kijana ametoka kwa mtaa wetu mahali project iko. Kwa hivyo sisi kama Majestic ili jambo limetugusa na tumeona kwamba yule kijana huyu tuende kumsaidia ndio at least aweze endelea na masomo yake. Hii si show off ama kutaka kuona, kutaka watu waone kwamba tunajionyesha ama tuna compete na watu wengine. Hii ni acts of compassion. Na huyu kijana tutamfuatilia masomo yake, ako class 6 saizi. Tutamfuatilia masomo yake mpaka tuhakisha ameenda secondary. Na akimaliza tutamuunga pia mkono to make sure that ametoboa kwa maisha. Janet asimulia jinsi ilivyokuwa vigumu kuweza kuamini kwamba ameangukia bahati hii ya kupata ufadhili huu, hususan katika kipindi hiki kigumu cha msimu wanafunzi kuweza kurejea skuli. Naishi na ndugu zangu, babangu alipasi, mamangu pia kamua kuenda. So Jefa Bakari ni brothangu, naishi na yeye, mimi ndo nalipa nyumba, mimi ndo naangalia shule, chakula ni mimi, kila kitu ni mimi. Leo nilikuwa nimeketi nje ya jengo la Majestic kwa mshtuko nikaitwa, bahati nzuri kuingia ndani kupata brothangu na boss wa Majestic. Nimeshtuka lakini sijashtuka ile, yani nimeshukuru pia. Juu nimeona amenunua kila kitu, bagi, vitabu, uniform na viatu ili aweze kuenda shule. Sikuwa na uwezo. So nasema nashukuru sana.